Allahu al-Aliyyul 'Adzim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa nahnu 'ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa waliyyun ni'mati 'alaina minash shahidin wal dhakirin sadaqa rabbuna dzul jalali wal ikram allahumma inna tubna ilayka wa naddimna ya wahab allahumma ij'alil qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa ila'a umumina wa umumina wa kaffarata li sayyiatina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir allahumma bi basairana wa basarana allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu wa ana al-lail wa atrafan nahar abadan ma baqaitana wasta'milna bihi sirran wa 'alaniyah اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا اللهم انا نعوذ بك ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه انت تعلمه يا كريم يا ودود يا غفور يا الله اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبلة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبلة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فمن عليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عندما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم أي ويقول الذين ويقول الذين ونسيما وليأمبو كوانبا آمنوا والوميني ولنا إيماني كوانبيا وابي ونسيما ونسيما نوكوا واو سيما نبيبي وستعجابنا هوا حاله يوهاو منافقين هؤلاء الذين أمبو كوانبا هوا أمبو كوانبا أقسموا kwa piapa ya mini billahi kwa piapa ya mini kwa Mwenyezi Mungu jahda imani hii mwisho wa mayamini yao jahda nguvu taqa maana yake jahda ni taqa uwezo alwaswa ndio maana jahdi aljahdi kwa mwisho wa mayamini yao maana yake kwa hali ya nguvu sana innahum kusema kwamba wao la ma'akum wako pamoja na nyinyi tumefahamiana wa yakulu alladhina aman wa laamini mfahamu wa yakulu baadhi almu'minina li baadhi mfahamu kuambia baadhi wao kwa wao bali mu'minina kuambianana wao kwa wao mutahajibina manake il hali ya kustaajabishka min hali almunafiqina na ile hali ya munafiqina mwambia ahaulai je hawa ambao kwamba aqsamu wanayapa maamini aksamu wanayapa yamini billahi kwa Mwenyezi Mungu jahada aimanikum mandu jahada aimanikum upeo wa mayamini yao mfahamu nguvu ya mwenye wao mwisho wa yamini yao mayamini yao kwa sababu mayamini hawa hapa kwa sababu gani innahum kwamba wao la maakum wako pamoja nao manake wanadai hawa munafikuna mafahamu wanadai kwamba wao wako pamoja na nini ndio hata katika aya nyingine sema wa halifuna billahi wanaapa maamini kwa Mwenyezi Mungu aya nyingine annahum la minkum kwamba wao wako na nini wa mahum minkum na wao si katika nyinyi walakinahum qaumun yafrahun lakini ni watu ambao kwamba wenye kupambanua mapambanua mambo ndio waitha lakul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un wa kukutana na wale mu'minina wale munafiqina fama wale ambao kwamba wao hawako na nyinyi lakini wanajifanya wako pamoja na nyinyi mafahamu wa idha lakul ladhina amanu qalu amanna sema sisi tumeamini
mfahamu eh? Wakawa pamoja na nyinyi, wakitangamana pamoja na nyinyi, hata walikuwa wakikaa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakija katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakitangamana na muumini na katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakisikiliza mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mfahamu, hata mwisho henda wakawa na vitu vyao vimeamisha chini na machozi huwatoka, ati kama kwamba wao wanayasikia sana ile mawaidha na wanaingia sana. Wakitoka mwisho sema madha qala anifa, tumuelewe amesema nini yule. Na huko walikuwa ndani ya msikiti wa Mtume wakijifanya pamoja na wao, ndio hiyo mfahamu eh? Tena wakiapana mayamini, na hakuna mtu mbaya kama mnafiki. Afadhali kafiri ni mbaya, lakini hakuna mtu mbaya kama dhul wajheni, mwenye nyuso mbili, huyo tahadhari naye sana. Mafahamu huko ujifanya pamoja na wewe, kumbe hako pamoja na wewe. Huko ukifanya pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kumbe wako na wale munafikuna wantazao wale ambao kwamba wakubwa wakubwa ruasauhum, wakienda kule ili lengo ni nini? Kupata siri zenu. Tahadhari sana, la yadkhulul janna dhul wajhain, sio hangi peponi mwenye nyuso mbili. Mfahamu eh? Wadhihi. Na ni nani huyu munafiki? Ulimi ni mwingine na moyo ni mwingine, haulingani moyo na haulingani na ulimi, yale maneno yake hayalingani na ulimi wake. Innal munafiqina fi dharki al-asfal minan nar, wakikutana na wewe wallahi wewe ni muhibu, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, kumbe ndio adui yako mkubwa sana. Wafahamu, na ndio mwenye kutilia fitna sana, na ndio mwenye kuharibia mambo yako sana. Lakini akikutana na wewe ujifanya uko pamoja na wewe. Tahadhari sana na mtu kama huyo, dhil wajheni, mwenye nyuso mbili, munafiki. Fahamu, ni mbaya kushinda kafiri. Kafiri unamjua, huyu ni kafiri, waweza kumjua huyu ni kafiri, lakini munafiki huwezi kumjua. Huku ajifanya kama nini, lakini huku ni vindo vyake ni mwingine. Tahadhari sana. Fahamu, huyu ni mbaya sana, na ndio yale miongoni mwa maradhi ya moyo. Fahamu, fi kulubihim maradhun, katika nyoyo tulizungumza jana kwamba moyo una maradhi. Tukazungumza moyo una maradhi wadhi, na miongoni mwa maradhi ya moyo ni ni maradhi makubwa sana. Mafahamu na unataka sana uangalie moyo wako, uyasafishe maradhi yaliyomo ndani ya moyo wako, kwanza ujue moyo wako. Mafahamu hakuna mtu asochukia moyo wake, kila mmoja anaupenda moyo wake, hakuna mtu ya zaidi ya moyo wake. Lakini moyo ni adui yako, adaika nani ada alaika mabena jambaika, adui mkubwa sana wewe, adui yako mkubwa sana ni nafsi yako, ndio ni adui sana. Wafahamu eh? Uma ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisui. Wafahamu eh? La amaratun bisui, kuna lamu ibtidaiya hiyo, na amaratu ni mubalagha hiyo, na mubalagha wenyewe nasema huenda ikawa mpaka ni maana ya jibila, ndiyo tabia yake. Wa ma ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisui, siwezi kuyapusha nafsi yangu. Nafsi kazi yake imeumbwa na tabia yake nafsi ni kuamrisha mabaya. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba akili aliambia akili akbil fa akbala, alipoiumba akili kaambia akili nielekea mimi, akili ikamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipoiumba nafsi alimwambia hii ya nafsi akbili elekea, mfahamu, fa adbarat ila yawmina hadha, mfahamu, ikampa mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ielewe nafsi yako ni adui yako, mfahamu, tena ndio adui yako mkubwa sana huko umembeba na adui huu naye wewe mwenyewe hatoki, hakukimbii sheke, ni hatari. Mfahamu, adui ni wanne,
wako wewe. Mungu kakuumbia ni mtihani min Allah subhanahu wa ta'ala, kukuwekea hapa katika ndani ya ulimwengu. Amekuumba, amekuweka hapa kwa malengo yake, lakini amekupa na mtihani, akuatia hivi hivi huria. Wakwanza nani? Ash-shaytan ndio adui. Inna shaytana lakum aduwwun mubin. Shaytani kwa nini? Adui mkubwa sana huyo shaytan, ndio adui wa kwanza, ndio aliyomtoa babako peponi. Kwa hivyo tahadhari naye shaytani. Na shaytani una vitimbi vyake aina yake, na sana shaytani vitimbi vyake huja kukutengenezea jambo la kheri lakini akuangushe. Afanya sana hivyo. Katika vitimbi vya shaytani ni kukutengenezea jambo zuri lakini kumbe lake jambo kile akuangushe ndani kama ile. Mfano atakwambia inuka usiku, asalie una usingizi wewe. Mfano inuka basi uswali, una usingizi. Basi utaswali pale akwambia ah, sasa una usingizi, ongeza wewe. Swali wewe raka 20, 30, 40, hakuna usingizi. Kesho wallahi uinuki tena. Ameshakuangusha katika jambo lile la khairi lako. Mfano lile lile la khairi kuja kwa kuangusha na kutafutia. Nenda vile vile. Atakwambia ongeza, mimi nitakwenda kulala. Mfano sala. Asa una usingizi, nisiwe na usingizi. Nitakwenda hivi hivi. Asa shetani sana uadui wake. Wa pili ni nani? Wa pili ni ad-dunya. Inama ad-dunya ghurur. Inama ad-dunya ghurur. Dunya ni inahura. Zinatuha wa zukhrufaha. Mfahamu, ni pambo lake ndio dunia. Yale yalimo ndani ya dunia, mvuto wa dunia. Umefahamiana vizuri eh? Yale mapambo ya dunia, mambo ya dunia, yale yote ni zitu ambazo kwamba za mtihani, lazima uzielewe vizuri. Hukwambia usizitumie, lakini uwe na tahadhari nao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia sifuata madhara makubwa kwa wanaume kama wanawake. Wanawake ni madhara makubwa kwetu, lakini ukiwaambia wenyewe watakutoa na nyumba. Mfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ala nisa inna kaida kunna adhim hawe pia una tahadhari nao, uende nao wasio ukakutoka kwenye mpaka, ukakutoa kwenye mpaka kwa kupuka wengine. Tahadhari nao sana, dunia hiyo, pambo la ulimwengu. Watatu nani? Nafsi. Na huyu ndio adui mkubwa sana wako. Ndio hiyo, inna nafsa la amaratu bisu. Shetani anaweza kuja, audhu billahi minash shaitani rajim, akaondoka. Ye mwenyewe sema kasama dhahri man dhakara Allah. Shetani sema kasama dhahri, maanake amenivunja, niye kukosa nguvu kumngia. Man dhakara Allah, mwenye kumtaja Mungu. Ndio pale kila wakati sisi tukatuenda dhikrullah, tukiketi bismillah, tukinuka bismillahirrahmanirrahim, tukila bismillahirrahmanirrahim, tukilala bismillahirrahmanirrahim, tukitoka bismillahirrahmanirrahim, ala dhalika utembee na dhikrullah, sababu hakina kitu kikubwa kinamuudhi shetani kama kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika dawa ya shetani ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake tukaitewa adhkari, tukaitewa dhikri, adhkari aina mbalimbali, kula wakati kila zama sisi tuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wanne nani? Ni mimi na wewe. Adui wanne ni mimi na wewe. Binadamu wewe waweza kuona adui yangu, binadamu wewe ukawa rafiki yangu. Wafahamu eh? Binadamu wakati mwingine pia ni adui yako. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi suduri aish min aljinnati wan nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, tia waswasi katika nyoyo za watu. Nao ni nani? Min aljinnati wan nas, majini na watu. Mfahamu, kuna shetani mtu. Mfahamu, shetani mtu. Kwa hivyo mwapoke sana na kumwona rafiki kwa kumwona hako sana huko mambo ya kulimwenguni, mwepuke rafiki kama huyo. Twende kwenye mpira bana,
bwana, kwani mpira ni haramu bwana? Chumi msema rawihu lkuluba saatan fasaa, wadhi soda kwangu mimi, karanga kwangu mimi, tikiti kwangu mimi bwana, wacha bwana, rawihu lkuluba, kwani mpira ni haramu? Rawihu lkuluba saatan fasaa. Nakusongeza bibi tena, nakutolea na hadithi, mswalie Mtume Muhammad. Lakini kuja kuambia twende darasani hakuna hata siku moja. Akwambia twende darasani bwana, kuna darasa pale bwana, tafadhali twende. Mfahamu eh? Twende kasikize mawaidha pale, twende sikize darasa pale. Ukimbia la wote hao ngalibakia swala tunakuwa mpaka kule, watu wote wamekimbia, na wakienda wengine wamekaa mabarazani wazungumza. Wengine ukienda ukitoka hivi kwakuta utakuwa mabarazani wazungumza, wazungumza mpira, na haswa mpira ndio wengi sana watu Tanzania. Tanzania kwa mpira, Allahu Akbar. Mfahamu, wengine utiana ngumini. Mfahamu, si wachezaji kamwe wao. Mfahamu, ni wapenzi, hupijana wako wao, hupijana aswa. Mimi nimeona siku moja jamaa, unatiana ngumini, eh, mshikana mashaki. Simba na Yanga, kumetiana mashaki. Mashabiki hao tu. Jamaa mshikana mashaki utaka kupigana. Sababu ya Simba na Yanga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumefahamiana wazungu eh? Basi yakulu alladhina amanu wa haula alladhina aqsamu billahi jahda imanihim innahum la ma'akum, fama wakidai kwamba wako pamoja na nyinyi, kumbe hawapo. Habitat amaluhum, zimepomoka amali zao, yale ile akifanya wao pamoja na sisi, na sisi zile amali zao zile, kama nimezunua amali zao. Habitat amaluhum, zimepomoka zile amali zao. Si wale walikija kwa Mtume Muhammad, wakija msikitini na wakiswali na Mtume Muhammad, kina Abdullah bin Ubay bin Salul na jamaa zake na kundi lake, wakiingia na msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakiswali, mfahamu, yatakallafuna biha fi salati wa sawmi wal jihadi, mahamu yote wakiyafanya, wadhihi. Lakini kwa lengo ndio hiyo ndio maana kwamba kuna muslimin na muumini. Ndio haya, muslimi ni ule amezofuata dhahiri ndio muslimin, tutamuamili sisi muamala ta Islam, mafahamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwaua, kuwapiga vita, so kuwapinga, sababu anatekeleza dhawahiri, zile dhawahiri. Mfahamu, pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajua wote, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, kawaeneshwa na Mwenyezi Mungu, huyu fulani ni munafiki, fulani munafiki, fulani munafiki, fulani munafiki. Lakini lile adhawahiri, mfahamu, wakawa nao wanaswali pamoja na Waislamu msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tumezoeleza, wakikaa tena wakikaa mbele ya Mtume Muhammad. Safu ya kwanza sio ya kule, kwanza ndio wao. Ushinda wewe Saidi, ukuja hapa kaja, imefahamu. Tena wakainamisha na vichwa, wa machozi hutoka, sallu alayhi Muhammad. Wakitoka, madha kala anif. Amene nani hivi sasa tukumuelewa ule mtu msimaliza. Uliko kilia wewe na umevunja kichwa chini, mwaweza ukiingia leo sema sisi hatujui amesema nini yule bwana, ndio walikuwa nao hapo. Basi habitat wadhihin amaluhum, kwa sababu nini? Nyoyo zao hazikulingana na vitendo vao, nyoyo zao hazikulingana na vitendo vao. Muhimu ndio tunazungumza, muhimu ni alqalbu, muhimu ni qalbu. Anta bil qalbi, anta bin nafsi la bi jismi insan, wewe ni kwa moyo, si kwa kimwili, kwa ndio binadamu. Mfahamu, wadhihi. Habitat amaluhum, zimepomoka zile amali zao. Pamoja na kufanya kwao ile swala, wakifunga pamoja, wakionyesha wamefunga, lakini fasbahu khasirina, wakasiri na kuwa khasirina, ni wenye kukasirika. Mfahamu, wadhihi, wasiona thawabu, hawana ujira, hawana lolote, hawana manufaa wataka kuyapata, ila ni taabu wamezitabia. Ya ayyuhalladhina amanu man yartada minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum
ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يا أيها الذين آمنوا إني أمركم بمؤمنين من يرتد من يرتد وكتوكا ndani ya Uislamu minkum nyinyi akaritadi kutoka andini hii kutoka na adini yake kartadi kutoka na dini yake hapa amependelea wale walio waislamu mfahamu ndio mtema ya ayyuhalladhina amanu enyi ambao kwamba mmezoamini mayartadda minkum mwenye kurtadi katika nini andini hii na kurtadi na dini yake hii alonayo wanaambiwa nani hao ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fasawfa yaati llahu atakwisha mwenyezi Mungu si atakwisha mwenyezi Mungu yaati llahu kuleta atakwisha mwenyezi Mungu sio fasofa atakwisha manake atafanya hilo mwenyezi Mungu subhanahu sofa ajio pangine siji mafahamu sio sofa ajio mtapangaza lakini kwa hapa mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hakuna za fahamu ni tahakiki tumefahamiana fasawfa yaati llahu enda mwenyezi Mungu akawaleta watu mfahamu biqaumin watu henda fasawfa ni henda ni hakika maana yake fasawfa yatakwisha fasawfa yatakwisha yaati llahu kuleta mwenyezi Mungu biqaumin kuwaleta watu yuhibbuhum wao wanampenda mwenyezi Mungu anawapenda wao wayuhibbunahu na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhillatin alal mu'minin ni wadhalili kwa waislamu si wadhalili wa unyonge ni wadhalili wa khudhu'i wa khushu'i bainahum mafahamu adhillatin ni wadhalili kwa maana ya tawadhu'i wa khushu'i wadhihi sio ile adhillati ya udhalilifu hapa sipo adhillatin yudhallifu kwa njia ya khudhu'i wa khushu'i ala almu'minin kwa wale mu'mina aizzatin wadhihin ni wakali au ni wanaiona halin aizzatun ni halin ala alkafirin yula makafiri fama kujiona wakubwa wao ala alkafirin kwa wale makafiri tumefahamana aizzatin mafhumu imeingia adhillatin wadhalilifu sikini udhalilifu wao wa kwamba nini ya kudhalilika kwa maana ya tawadhu'i khudu'in wa khushu'in ala ikhwanihi almu'minin ila ndugu za mu'minin aizzatin wadhani wenye ezi na kujiezi na kujikua hivi ala alkafirin kwa wale makafiri kujikua na kujiezi na kujitukuza na kujiona wale makafiri wakipambana makafiri wao unaona nao bana ndugu zao nao wa chini yujahiduna fi sabilillah wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala wala yakhafuna wala hawaogopi lauma talaimi lawama la mwenye kulaumu tayo la mwenye kutaya Kiswahili cha kwetu nafahamu kiamu tayo la mwenye kutaya au lawama ya mwenye kulaumu hawashi tumefahamiana la yakhafuna law matandaimi mekwenda hivi dhalika fadlullah hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu yuutihi anampa Mwenyezi Mungu man yashau amtakao wallahu na Mwenyezi Mungu wasi'un alim ni mkundufu tena ni mjuzi wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yatuambia wenyewe mfasiri al-Qur'ani aya waliyatahadharisha Mwenyezi Mungu Waislamu na kutahadharisha na hawa ambao kama ni munafiki mafahamu wazi. Baada ya kuambia msitawalishe wale ambao kwamba wasokuwa nyinyi Mayahudi na Manaswara fahamu.
hapa kasema kwamba mkitawalisha wale kama ni nahi, mkiwatawalisha wale, mkiwapampemba wale, na nyinyi mutabadalika, mutakuwa nao kama wale, sababu mmekuwa na wao. Faman tabi alqaumu fahuwa minuhum. Mafahamu wasema nahi an ittidadi ba'da nahi an muwalati a'da'i alladhina yushiru bi anna hadhihi almawada kad tuaddi. Haya mapenzi henda ikawapekea nyinyi ila ittidadi, mkatoka katika Uislamu. Mafahamu, kwa sababu rafiki mwangalie rafiki ala dini khalili, kutaka kumjua mtu mwangalie ala dini khalili. Na siku zote mbaya ndio humpa nini Kiswahili? Mwema huvutika na baya, baya kuliko mbaya kuvutika na mwema siku zote. Kajamratullah fi faramadi fatahmudu. Mfahamu kajamrati kama ka. Mfahamu tullah fi ramadi huwekwa katika nini? Jivu. Fatahmudu likazinyika. Kwani ile jivu lisiwe ka likaonga? Kwani ile jivu lisiwe ka? Kwa nini kaa kuwa jivu? Tumadhana, sababu lile ni kaa la moto, likitaka jivu nao libadilike ile moto. Lakini lile kaa ndio limekuwa ni mfano. Ukwambia wewe ni mwema, lakini ukifuatana na mbaya utakwenda mpaka na utabadilika. Tufahamana? Kwa hivyo ndio maana na nyinyi mkiwaelemea hawa, mkatawalisha hawa mambo, aya za nyuma hivyo. Mfahamu ama? Na nyinyi mtapondoka mwe kama wao. Kwa hiyo manyartada dini hii ndio hiyo, ya alladhina amanu manyartada minkum min dini hii. Na la pili ni kwamba hili jambo liliweza kutuka wakaritadi, mfahamu, baadhi wa muslimina baada wafati nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tuelezao mufasirina. Mfahamu, baada kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, irtada walirtadi, wakatoka katika Uislamu baadhi, sio wengine, walirtadi kabla ya mtu kufa. Miongoni mwa Muslimatul Kadhab, mfahamu, mwisho kadai ni mtume kabla hajafa mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakaritadi wakaifanya nao ni mtume, na wakampeka salamu mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampeka na barua, wakampelekea barua mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ni mtume kama wewe ni mtume, na ardhi hii tulionayo mimi na wewe tumegawanya nusu yako nusu yangu. Alimpekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtume naye akamjibisha akamwambia, ardhi ya Mwenyezi Mungu si yangu wala si yako, ni ya Mwenyezi Mungu, ardhi yampatakaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waliweza kuritadi. Na baada kufa mtume sallallahu alayhi wa alihi wakaritadi. Mafahamu, kwa hapa tutafute sana, mwangalie rafiki wa kuwa naye, la tusahib illa mu'minan, sio wala yaakulu ta'amaka illa taqiyun, sifuatane ila na mtu mu'minun au mu'mini, mwenye akhlaqi, mwenye tabia njema, ndio uwe na rafiki nayo, atakupeleka pahala pa mema, na chakula chako asile ila takiyun, mcha Mungu. Tumefahamiana vizuri, lazima takufunga. Wakartadi hawa, walipoartadi Sayyidina Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu ndio akaunda jeshi, na wengine walitadi wakasema, sisi tutaendelea na swala lakini zaka hatutoi. Fahamu kabisa, kama ni wale walikuwa ni munafikina, mfahamu, kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa al Ashaira, kwamba hawa murtadina walikuwa wao ni munafikina, walikuwa na imani hakika, hakuna walirtadi katika masahaba. Mfahamu, itikadi yako sawasawa ya itikadi yako wao. Mfahamu, lakini itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa na hasa ala almadhahib al-ashaira, kwamba hawa murtadina walikuwa tangu mbele ni munafikina, walikuwa hawana, mfahamu, lakini hakuna sahaba aliweza kurtadi kwa itikadi ya Ahlu Sunna wal Ashaira, kama ni ashaira. Mfahamu,
Al-Ashari ni moja katika madhhabi ya tauhidi. Mafahamu eh? Wadhihain. Sababu kumegawanyika tatu, sio? Kuna arkan al-islami, kuna arkan al-imani, kuna arkani ihsani. Hizi zimegawanyika kwa hapa na kula wanazuoni wameikamata. Huyu ameikamata huku na huyu ameikamata huku na huyu ameikamata huku. Huyu ameingia sana huku na huyu ameingia sana huku na huyu ameingia sana huku. Na wote wanaenda. Sasa ile arkani islami ndio alfiqh. Ndio ameingia kina Abi Hanifa, kina Shafi'i, kina nani. Kisha ikaja hiyo tauhidi, ametueleza huyo bwana Ashaira, wakaongea Mashaira, wakaongea Maturidi, wakaongea na wale nani? Madhhabi nimesahau. Ah, wale kwa sasa watatu. Wale kwa sasa ni watatu. Ni Ashaira, Maturidia. Hauna madhhabi ya Shia katika tauhidi nani? Mu'tazila. Mbona siku hizi imekwisha, alhamdulillah. Mu'tazila. Madhhabi yamebakia sasa yake upande wa tauhidi, upande wa imanu billahi, ile tumina billahi malaikati wa kutubi wa rasuli bil yawm al akhir. Katika sehemu hii wako, walikuwa kwa zamani wengi, Jabaria, Kadaria, lakini zile zimeondoka sana sana, zimebakia ni tatu ndio mpaka leo zinaendelea. Mafahamu ahlu sunna wal jamaa wao katika tauhidi wako katika Ashaira na Maturidia. Shia na Ibadhi wao katika Mu'tazila. Mafahamu mafahamu asili ya Mu'tazila ni Wasil bin Atai. Mafahamu ndio asili yake. Mafahamu kwa hivyo kwa ufupi, la tatu, kundi la tatu ni la alisani, wakaongea wenyewe kina Sheikh Abdul Qadir Jailani, kaongea wenyewe. Mafahamu kina Abasani Shadili, hawa wakavama katika, sikuwa kuwa wao hawako katika lile. Sheikh Abdul Qadir Jailani alikuwa akifutu masala al-madhahib al-arba. Mafahamu ilikuwa jina wa chuoni. Mafahamu jina wa chuoni, si mwana chuoni, jina wa chuoni lilikuwa limebebua nini, limekwenda mpaka huko, lakini alisisimika sana katika tazkiyati nafsi. Mafahamu kuwasafisha watu. Tumefahamiana vizuri basi kwa itikadi yetu sisi ndio Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaenda akawapiga vita. Mafahamu akasema siwezi hata kawacha chochote, kama ameata zaka tu, hata kama swali lazima, sababu hakuna alfarqu baina sala wa zaka, sio, hakuna farqu baina sala na zaka. Kwa hivyo toka akawapiga vita, wengine walirudi, wengine tena wakupana. Tumefahamana fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mafahama alizati ala alkafirin, mafahama adilati almu'minini. Fasawfa yati Allahu, atakwenda Mwenyezi Mungu atawaita watu biqaumin, watu yuhibbunahu, mafahama yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu anawapenda watu kama hao, wakaendesha ile dini naye wakasema miongoni mwayo ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Mafahama na wengine walomfuata Sayyidina Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu. Mafahama yuhibbunahu, wadhihi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, awapenda Mwenyezi Mungu na wao wanampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hupewa vitu wakapendwa min ghairi iktisab na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna na watu hupendwa mpaka biiktisabi idaraja, Mwenyezi Mungu tu aweza kuwapa watu ukubwa na daraja na kuwapenda kwa kuwapa tu hibatan wa atiyatan min Allah. Ndio wenyewe wale mabwana husema kuna waliu ni na muda mbili, waliu ima ni hiba au ni iktisabi. Kuna wengine hupewa tu ule wali, akiinuka nao Mwenyezi Mungu akamkampa, wengine mpaka biiktisabi kwa kufanya bidii ndo wanapata. Hii ni kigawanyo cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupewa hizo na kutukama ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini na wewe mpaka umpende Mungu,
mfano Mungu akupende, lakini na wewe umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kufuata awamiri zake na toa zake na kwenda katika mwenendo wake na kuwa na akhlaki njema na tabia nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika hapo daraja unapendwa, na wewe ukaingia mahaba ya kumpenda Mungu, ukawa ukioni chochote ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yale yaliyomfikia Rabi'atul Adawiyya mpaka akasema sitaki kuolewa mimi, sitaki mabwana wawili, na kabwana mmoja tu ni mtume huyu, na muonea raha na muonea tamu. Sallu ala Muhammad. Huyu bwana na muonea tamu, Allah, na muonea raha, sitaki mabwana wawili, mtumkie huyu na mtumkie bwana huyu, mimi nampenda na muonea raha na muonea tamu. Sallu alayhi. Kafahamu huo nana, akafika dari aliyo kumpenda Mungu, akawa hataki tamumi kumuona kabisa, ile ladha onao, tamu anaonao. Wallahi, wenyewe wanasema hivi, auliyaullah, samahani ya mani, mawahabi samahani, mafahamu, wenyewe wanasema hivi, mawahabi samahani, sisi watu wa tarika, sisi makhurafi, mafahamu, sisi makhurafi tuwacheni jamani. Wengine wanasema wale auliyaullah kufika daraja ile ibada wakaiona tamu na ladha, kama wewe uone raha katika kustarehe na mke wako. Swalla alayhi. Wenyewe wanasema kipimo cha mapenzi hayo ambayo kwamba ya kumpenza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufika mpaka kaiona raha ile ibada, fahamu, kaionea raha, kaionea tamu. Mafahamu eh? Ndio watu unaswali udhu wa isha wakauswalia alfajiri. Allahu akbar. Mimi na wewe tukiingia msikitini dakika tano tu, imamu akisoma sura mrefu umeshachoka. Subhanallah. Mafahamu eh? Kuna mmoja siku moja alipita msikitini kaingia kuswali, imamu katika kuswalisha akasoma suratul Baqara. Kasoma suratul Baqara, soma, kasoma suratul Baqara, soma suratul Baqara, kasimama, kachoka, kasema kesho misipiti tena, lakini kesho nitajaribu, lakini haya kesho mkiona amekuwa marefu haya mimi nitakimbia. Akiingia msikitini baada ya kusali amsikia imam, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huyo alitoka jana ni ng'ombe yendo leo yetembo. Jana ni ng'ombe, ni hali ile leo, siku ya tembo leo. Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Ah, leo tuone mpaka magharibi hapa tuta mpaka isha imalizike na na alfajiri, sio tuko katika swala ya magharibi tu, sipiti tena. Sala ala Muhammad. Sasa ndio wale hiyo hibuna yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona hakuna kitu chochote ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiingia katika ile ibada kutoka katika albaqa wakaingia katika alfanahu, tasawuf mawahabi tusalimina jamaa, mfahamu, kutoka katika albaqa wakaingia katika alfanahu. Kuna baqa na fana ya habibi, baqa basi wakiingia swala baqa ni kule uko hapa hapa hivi umesalia, lakini kuna kutoweka uko huko kabisa, na wewe uko huko, na wewe uko huko ukatoweka kabisa, ukenda katika malakuti samawati huko kawa huko kabisa, kama nilimpata al-Imam Ali Zainul Abidin hafidhu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, siku hiyo anaswali ndani ya nyumba yake, ikaswadifu nyumba yake imeingia moto, jamaa wanampigia makelele, jamaa wanampigia makelele, ya hafidhi Rasulillah, ya hafidhi Rasulillah, moto unaingia huko, uko ndani ya swala habibi, uko ndani ya swala habibi, mimi na wewe shekhe uko ndani ya swala hako kabisa. Min, ametoka min albaqai, amekonda katika alfanai, kutoweka, ametoweka kabisa, hako malakuti al-ardhi, uko katika malakuti samai huko, mpaka mwisho anapiga salamu akasikia makelele, eh, nini ambe nyumba yako likiingia moto imeungua, hayuko kamwe. Yuhibbuhu wa yuhibbunahu, mafahamu eh? Mwenyezi Mungu atupe nasi mapenzi kama hayo.
na yeye atupende na sisi tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahaba makubwa kama kumpenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Allah wa rasuluhu. Tayeb, tabia nyingine ni hao walisema Mwenyezi Mungu tawaleta watu ambao kwamba wamvaa Mwenyezi Mungu anapenda na wao wanampenda Allah. Tabia kwanza hiyo. Ya pili ni adhillatun alal mu'minin, sio ndio? Adhillatun alal mu'minin, ni wanyonge kwa ndugu zao Waislamu, mfahamu mutawadhiina, mfahamu wenye kunyenyekeana wao kwa wao, wadhiaini. Hizo ni tabia kwanza. Tayeb, walionazo muuminina wao kwa wao, hao watakuletwa na Mungu. Mfahamu kama nyinyi mtatoka katika dini, Mungu atawaleta wengine ambao kwamba hao watakuwa ni watu yuhibbuhu Allah wa yuhibbunahu. Ya kwanza hiyo. Ya pili wa wenyewe ni adhillatun, mfahamu ni wenye kunyenyekeana, kutawadhiana, na hakuna tabia njema kama kuwa na tawadhu. Fahamu, unyenyekevu. Wewe ukanyenyekevu na mimi na unyenyekevu na una unyenyekevu, basi Allahu akbar, mambo yatakuwa makubwa sana. Na kinyume tawadhu ni kibri, wewe unajiona na mimi najiona, kuna mambo hata nani? Fahamu, hakuna. Lakini mimi ni mutawadhi na wewe mutawadhi na wewe mutawadhi, basi. Na maana mutawadhi ni kujiona wewe ni mnyonge, mwenzako ni zaidi, ndio maana tawadhu. Mfahamu, kujiona wewe hujakamilika, mwenzako sisi tunatabia mimi nimekamilika, wewe bado. Allahu bil aks. Tunazo tabia hizo, tunazo baba mwe. Wewe kazi yako kuna wakati ukikaa wewe ni kamili, mwenzako ndio amepungua pungua tu. Mfahamu, lakini kwa bil aks, mwenzako ndio akamili, wewe umepungua, ndio utawadhwe. Lakini ukiona wewe ni mkamilifu, mwenzako tu ndio mwenye makosa, mpungufu tu, basi hilo kabisa si uzaunde. Man tawadha arafahu Allah wa man tajab takabbara qasamahu Allah. Hakuna akhlaki nzuri kama tawadhui. Mafahamu, tawadhi ndio kupa na tabia nzuri na kuwa wazia wenzako mambo mazuri. Na siku zote husnu dhanni, uwe na husnu dhanni mpaka uone hivi, na ukiona hivi fumba macho, sallu alayhi. Mafahamu, we kazi yako ni dhanna nzuri tu, dhanna nzuri tu, basi utaishi vizuri. Wewe mimi nikudhania wewe nzuri na wewe unadhania mimi, utaishi vizuri. Lakini mimi nikudhania babaya na wewe unadhania mabaya, utaishi hivyo? Hatuwezi kuishi. Kwa hivyo akhlaki ya tawadhu ni kubwa sana. Mafahamu, pambana nayo ya tawadhu. Katika miongoni mwa muuminina wa haki wale wa kweli kwa Mwenyezi Mungu ni wale wenye mutawadhiina. Mkiwa mutawadhiina mutakuwa mutahabina, mfahamu, mutapendana. Mkiwa mutapendana mutakuwa wamoja. Mkija wamoja mutakuwa na nguvu. Mkija na nguvu mutafanya mambo yenu yataendelea vizuri. Hivi sasa mambo haendei ni kwamba kila mmoja ana kibri. Mfahamu, kila mmoja hujiona na kila mmoja amuona mwenzake ndio mpungufu, yeye ndio mkamilifu, amekamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkamilifu, usikuwa na hili ana hili, asikuwa na hili ana hili. Kullukum khata'una wa khairu khata'ina at-tawabuna. Tayyiban adhillati al-mu'minina wal 'izzati 'ala al-kafirina. Lakini pia kwa makafiri mpaka iwe kuna sababu ujienee. Mafahamu, kama tulizungumza jana, mafahamu, makafiri lazima tuamiliane. Wakiwa wao wanajiona na ndio sisi nasi tutajiona. Mfahamu, atakabbur ma al mutakabbirina sadaqa, au atakabbur ala al mutakabbirina sadaqa. Wallahi, akitia chake na itia chako sadaqa, akijifanya kibri na itia kibri chako, sallu alayhi, utamvunja. Akiwa hukujali na si mjali, sala alayhi, basi mtafikiria. Taka mjalieni, kila mmoja amjali mwenzake. Mafahamu, sio mimi nikujali wewe tu, kuna wakati nikujali wewe, hakuna masala. Tujaliane, kila mmoja amjali mwenzake. Mafahamu, ndio utaishi. Baadaye kibri wafanyia wale hafai, mpaka nao wali fahamu. Kama tumezungumza jana,
mafahamu makafiri. Aljihadu fi sabilillah, hiyo mafahamu eh? Nyingine ni aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhana. Jihadi ni nauani fardiyun wa jamaiyun. Kuna jihadi ya kwa wewe mwenyewe binafsi kwanza, mafahamu, kisha kuna jihadun jamaiyun. Ya fardiyun ni nipi? Ni ile jihadi ya wewe ujiweke kama nani, ujisafishe, mafahamu, kama tumezungumza nafsi hii kwanza, itengeneze wewe mwenyewe nafsi yako. Kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raja'na min aljihadi alasghar ila aljihadi alakbar. Mafahamu, watoka na vitani, kupigana vita, wengine wamekufa, wengine wako hoi, wengine wamekatika katika. Huko Mtume anaambia masahaba zake, jamani, tumerudi katika jihadi ndogo, sasa tuenda katika jihadi kubwa. Majamaa mishtuka, la ilaha illallah, kuna jihadi gani kubwa zaidi ya hii? Watu wamekufa shekhe, wengine wako hoi, wengine wamekuwa vitrei huko, hawezi kwenda kutuambia hii jihadi ndogo. Akwambia jihadu nafsi, kupigana na nafsi. Sasa jihadi yani ile tukizungumza hivi sasa, jihadu nafsi, uelewe siku zote nafsi yako haikupendi wewe, wewe waipenda nafsi, nafsi haikupendi wewe. Kwa hivyo irakubishe nafsi ikupende. Jihadi nafsaka, mafahamu, pigana jihadi nafsi yako kwanza, ujiweke, uirakibishe wewe mwenyewe, ndio jihadi fardhi, jihadi eh, uthibitishe na imani yako, kisha ndio jihadul aljamaa'i. Mafahamu, jihadul jamaa'i ni ile mtangamano na watu wako, mafahamu, kwa kusomesha ni jihadi hiyo, mafahamu, kuja na jihadi fi sabilillah, jihadu fi sabilillah nyingi sana tukieleza, miongoni mwao ni hiyo mali, kutoa mali fi sabilillah, mfahamu, kusimamisha vituo vya Mungu, misikiti, madarisi, kufukua visima, kuendesha Uislamu kwa mali yako, ilmu yako lonayo Mungu amekupa, hiyo ni jihadi. Pijana nayo jihadi ilmu yako, mfahamu, wadhihini, kwa kusomesha, mfahamu, kwa kutangaza Uislamu. Sikae tu umepata elimu kisha ukakaa mas'ulun amama Allah, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhana, sikukupa elimu ukae nayo bwana, mfahamu, wallahi eh? Kwa kile kile kichache aliyokupa Mwenyezi Mungu, sasa ujue yuko ndani ya jihadi, ile elimu ni jihadi nayo, mfahamu eh? Kule kusomesha huko ndani ya jihadi ile fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Kwa kutunga vitabu watu wapate faida, wewe ukajihadi fi sabilillah kwa kutoa magazeti lakini ya dini na nasaha na nini, wewe uko katika jihadun fi sabilillah anwaun mukhtalifa. Mfahamu, kwa kusimama kwao, kaunuhum la yakhafuna lawmata lain, mfahamu, hawachi hata ukanisema wewe, mfahamu, baada mimi naiona ni haki, naiona ni kweli, mfahamu, wewe sijali hata watu wakikulaumu, wako wewe umeiona ndio haki, ndio sawa, endelea nayo. Huyo atakwambia hili, huyo atakulaumu, ufanya hivi, mbona ufanye hivi, mbona ufanye hivi, uangalia lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ndilo ndio sawa, ayanufanya la yakafuna la yazalu dhahirina, hawa watu wao nyinyi kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, la yakafuna leo matalwana la yakhfuna man nawahu, pia hawaogopi hata mwenye kuwa mbali na wao, wakamtupa kabisa, mafahamu, wakambali nao, waye hajali maadamu yakini yake, maadamu imani yake, uhakika wake, mafahamu, lengo lake ni Allah, na hili alioni kwa Allah, lakini sio lengo lako ni mapesa, sallallahu alayhi. Kuna wengine wao dini yao ni ujra, mfahamu, ni biashara, sallu alayhi, mfahamu, enda kwa kibiashara, ile ni habaan manthura, mfahamu, lengo lao ni ujira, wafanya kazi ile ya dini. Ndio mashekhe wetu wa kisasa wameitukua dini wakaitia katika dunia, wameitukua dini wakaitia katika dunia, tumefahamiana lugha, sio dunia wakaitukua wakaitia kwenye dini, sio dunia wakichukua, ni dunia waichukua ukaitia kwenye dini, lakini sisi tumechukua dini tumefika kwenye dunia. Maana yake nini? Mwenendo wetu wa dunia, ile dini ya kutafuta, mafahamu, tukaingia kuitafutia dunia,
kuipekesha dunia yetu, kwenda nayo dunia yetu, sio ile dunia ulionayo wewe ukaichukua ukaipeleka kwenye dini. Mafahamiana? Kama mashehe wa zamani, ulama wa zamani walikuwa wao wakitukua dunia wakipeleka kwenye dini. Sisi mashehe wa sasa tumeitukua dini tumeitia katika dunia. طيب ذلك فضل الله ساجا ما سنغبي نبي ذلك فضل الله هيو ما ذكر ما ذلك ما ذكر ذكر هاي مزوتاجا فضل الله ني فضل ذا منزمغ يؤتيه من يشاء امبا منزمغ امتكاي فما وليوني kupendwa na Mungu na wao wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokuwa Mungu kwa tabia za unyenyekevu, wale watu ambao kama wakajitolea fi sabilillah kwa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu? Basi nakuja. Hizo ni fadhila. Kumba mtakaye Mwenyezi Mungu. Ujua hizo ni fadhila kubwa aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu na Mwenyezi Mungu dhul fadhli al-azim ndio mwenye fadhila zile kubwa. Naam. واسع عليم وسيابا نسمع والله ذو فضل عظيم والله واسع عليم والله واسع عليم منزمو ni mkundufu wadhihi wa kutoa vitu vyake kumba mtakaye ni mkundufu wa kumba vitu vyake amtaka tena alimu ni mjuzi ni mpe nani mafahamu ni mpe huyo ni mpe huyo ni alim mustahiki wa kumba ni nani Mwenyezi Mungu ndo ajua inshallah Mwenyezi Mungu atupe na sifa zake. Samahani, leo tumechelewa zaidi.